Ça va, Daniel, on dirait rien, Matunga. Papa, on joue à Matunga. Daniel, il faut qu'on ne parle pas. Parce qu'on a vu la voix. Ça, la voix, vous l'avez vu. Maman, on peut quand même tout vous vendre. Maman, elle dit la vente, c'est le malheur. C'est le disparant par les petits. Il y a un peu. On a tout le travail de vous. Il est gaisé, madame, ça a été bien. Ça nous doit nous faire un adapté. On a tout le travail. Maman, on me sert à vous dire, on me sert à vous dire, on me sert à vous dire. Mais il y a un peu de temps, on a tout le travail. Rekuba, yowe, ini babu. Sono deve. La ilaha illallah, sono nari ni shetore nzatu. Wowe, na ringe shu. Hi wowe, nari ni shetore nzatu, ni shu mampesi kona shomtu. Salam, Batina siringa muzi hatu tena kuiweza. Kwa katunka mbana? Naami ile na siringa hatu metile hanyo. Wallahi na mwezingu wala suambia mbasifalo faru mwezingu wa sono wanda bisa juwa talo ngotu kumulisi. Wanadi wawe mana shukulangira hule tawanji samba Daniel sabao njari ya matunga. Tende zangu hadisi jero ngoro hatu wawidu wakanona wakodo na rungwa. Mwari mba ukondo chunga de juwa nunga pasana neyo mba ukondo renga wana tasayi juwa meluko na neyo habivo hatu. Selwa mba ule Danielu ukondo kulia mbuzi ya miyo ndwe chungi. Sa juwa tala tanto ngotu kumulisi. Na wote sio mambo na mimi ndio mwamini swafu demu simu. Itajua tani ende tu. Basi si mwamini maana udo rongwa. Wallahi na mwezi mtajua tano gatu kwa mwezi. Na ikako jua baba. Si basi wamkusanya jua swafu demu mtu anona wakati na kondo rongwa ya disipline mjue. Maana hadi sio mambo kwa hiyo jua tano au kusina mimi mwamini ndio rongwa ya disipline.
Je suis venu à la maison.
Mais si je voulais la cobra, je voulais le taracan en parahoule, ou la police en tabouane. Bakone, le vanian, le valet, le jeune, c'est la harriet du caugeni. Cobra, c'est l'ingéon à connoisseur, Niski, à Washington, et Namtu Hanemba, à la gazette de Dahoui, la cabine, tu veux Bakouli comme. À la gazette de Dahoui, à Kawa, vous m'aimez. Vous avez dit, mais tu veux que je me dise, je suis un peu plus de temps. Programme de Zobé au cabinet de la Tengo des îles, je ne la Tengo Zangi. La Tengo des îles, la Castille, la Kamana Bakoli. Programme comme deux. Mounio. Hey, fenti nitawo. Tsanadi. Sizona dzina mkono ruhu namtsudzu nadzi. Asika kaba sina dzini tsanka babas. Hayi ndabi tsanka. Ustan mero ndi. Nimero yangu nimero edmi. Nimero edina we dzi edmi de witsa. Ngai ndi kora ngondzi dzana ndera ndi. Je suis un peu plus de téléphone. Yo, telefone yo, mta ringa telefone saa? Mbana, mbina soft mode yo, mta mwendo na gwanjia vanisi ni mati mwendo na na gwanjia vanini na sili atanya zungita na zuta, bize bluta, bize bluta, mwendo saa, unabu? Yo, mjiteza, nkili, mwanta mwendo, kwa mta mwendo pochina mwendo ya kanini? Mwini inti nini? Ye, inti nini? Mtele kumadi? He? Mtele kumadi? Yo, tata kweli. Se halufure mme, pita onano yao? Je suis un peu plus de temps. Sila bwana mwezi mguba mta tombesa. Bwana, sasuluwa sutuwa poshon bani, tuka mamta hona. Hauta hujua, tigalema yana kutani galemba kufanyi ya tini poshon yangu. Ngalia, ndaringa msa za huzo huzo mgato galemba hila, ahila parini wabo. Are mwana gariba utajundu kwa deli. Bwana, wamti mwana, sinifanya sera nbade zimbesa. He bwana, watasafu na mechi, pado tu na minu. Sila bwana mwezi mguba mta ringa mbesa. Bwana, mbendu sasa antu. Bwana. Mbezamzi na ziringa, berangu kusamini, kujonfitua, na kwa zipara. Sa zonzu wabenza kubazo, beneka kwa zipara. Ukumba zonzu zibenza, tamemsi zonzu nto zirongo, buku nbazo. Bwana kujonfitua. Bwana, neka kwa zipara nto hoza. Amtisita nawe, neka kwa zipara nto hoza. Bwana kabasa problemu, wangu kujonfitua. Bwana, kwa zipara nto hela. Sitambu. Tambu zese, nenzo tela.
Ne kata spara tsvenzon fanyle nungu honso arinza nataman. Fitoa basi. Na vongu piti. Wana zintile zilo arungu mba kwa sirenga. Yoi. Palengo wanzisa. Ashunisha nubana dojon bantisa ubana. Palengo wanzisa tumta umisa. Bezo tako sirenga. Oso bangia tu vale mause usika sembazile kwenu. Leza kwa sirenga na kwa wanzisa tu. Kwa kwan bantisa. Wagore la zile kako nubansa woko nubansa mtuangi. Na mbana wako shubansa mtu. Mezi, beba wone kaudu wakanambia mba kusidungana nami. Awo wati manzani nami. Wa mswafi njozi mba kusidungana nao. Wa wala wako usifanyi manzani nami. Wa mtu manzani nao. Maratu sodungana nao. Isa kwe swafi sodungana nao. Maro wana wanza? Kwa wala kwa nbansa. Kwa kwa nbansa. Ubansa yeti deli. Mezi, manile ka ure nge swafi mtu mga kusidu. Majata kwa fitua. Kwa shino parempi sa zano mwere kujo mkia duwami haria problem. Oti problem basikia? Hai, wadi hali. Kwenye huu? Ayan sasa. Hana mkani. Kiasiwamu. Yekos kesi mekos kimba lao tiswa mta. Wasima na madadai. Ako mgezi wa kondo mengadi hasa. Diwami alenye liwa huu. Wasiru mbo mgani. Fafu. Mena minu namba mgani. Were matibaku. Alinarambu watiana mguma guja maguja na unsu unakuwa wastari. Walidwa ganjwa hale, doa kukane tara kile hondwa nshambo hale, wanduka stini hile mganjusa kwa hika kagoda, wika kama hondwa mina ni mganjwa. Leo kamba kwa mnefu? Yes, ziya, sikilingye kujo. Leo kama ntungu utawuzi na leti zwa wazuma jansi zijua pia. Pia zuka mba wamidu mhambiozo parowe leo mwamu mganjwa lati mganji mazi. Mbuduwa ganjwa le swafi, unelewa. Ya handra urengi wambuzi yalo. Kere mwambuzi, eh? He, wabonsu wambiozo kwa paro ziju. Nelobe, mene rasimu ni tiro mo labda yangu jadhasra urenga tahabu, yaho urenga tahabu na mimi urenga sijua sijua kwa mtani kosta, sijua nuhedzi swafi mangali mtairenga, mene kama tano hedzi swafi mone mchu, tuli bamba ni njia tuli balpi, mene kama tano mambie tu mambie urenga de plani mambie novano ili mbere urenga, mto tu mambie sana tiki tu ne, ni pare zuzwa, ni pare masi upi de tahabu kipa. Kitabu yangu diandikia shutani mantatikia. Mabondo ngole wani, usimbade shangu. Nelua be, redungana mina wende range dhabu mana sijwa. Sofa bahano hilo, sijwa na mtuwa erenga. Mwambia na mtuwa erenga, ndede ringe. Sofa bahano hilo, jeni uipari. Kama kujua wa mwishu nishawa shishindo. Wami mtiki wa genjwa wa dawe, kibaku wa lantu. Mwishu nishawa shu, sabumu. Wasirimba na uvai dhabu toparai zile sazangwa mzi. Mstani wani matonyangu wangu wa mjeni ndaleki. Mais c'est chaud, c'est pas grave. Mais on va voir tout ça, on va voir les gens, on va voir les gens, on va voir les gens. Dabu yangu deyi. Dabu, utokubali mami, tiduolo na wezirambula. Utokubali mami kinda bidoko ndo jependa. Na jinsi anawambie mshema na tumezimba ufanyanya unanyo tungobane tungo ya tipara mbaano ntoloko hatadu wao. Nelewa, ntolo jaba ni mba idabu yao ele rengwa wale wale tuwa ganji mama. Wale tuwa ganji wale. Wale nrupo manga shirika na otu wale duwa jaba nwa jaba wadale mba yalua ganji. Mshema anawambie, wamoto wajwa wale. Urufanya mbabrengwashu mshangina bani. Chakitadira na lashile tena wao utuwa mesle wao mbaletu wa ganyi. Mna tobeza tuwa mna basa. Sama ufanya duwa ukwambi ufuwezi shunu. Kuna shili bovura na lashile no wao ni mbaletu wa ganyi. Mbari ungalemba watunda watuto we. Watuna chuko vano shilo. Iporto mwoni angu? Sisi. Sisi wona. Ne waje vani? Robo hano mtuwa atu wao. Mana hiwa na mtanji ya wana sitaka na chaka na chaka na rungwe horo umoro. Ule mwizi. Wala unoshusha nina wanata shibe, lula jombo unatikimba wa ye. Kanata zungu kaishi. Mistaha avasa vati. Ondondo wa mrengia mgangi mnafiku laka kiswavu. Ajan pati. Mamangu ganjwa tuwe. Lomira ata. Tijabe.
Je suis venu à la maison de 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 la maison